Pablo, kijana mheshimiwa Tindi anajaribu ku claim, lakini baba hapa ni Lurambi, hapa si Butere. Anone butsozo nola anone butso ne ndia ko ebishyanobe imbomolere inzu kandi fya kengira microphone. Baba nasema ile shetani linipomolea nyumba tena imeingia kwa microphone. Nilikuwa nasema hapa ni mtoto na ya anaba marama kumala kwenda kwa bakasi. Ya. Deputy party leader, si umesikia hiyo? Niko hapa na leader wangu, minority leader katika National Assembly. Yeye ndio bosi wangu, mheshimiwa Pio Wandai. Akiamua kunifuta kazi, ninaenda nyumbani. Ako hapa. Baba, watu wa Lurambi tumefurahi kwa sababu leo tumebarikiwa wewe kuwa kwa constituency yetu mara pili. Umekuwa in town Lurambi. Umekuwa Bukura Lurambi. Na kwa sababu ya gesture ya upendo wa hali ya juu, nataka ni kuhakikishie ile 43,000 tutasukuma to 70,000. Nataka niombe Mheshimiwa MCS wote elected, nominated, pamoja na officials wa chama. Na mimi nikiwa bishop, mnajua mtu wa injili anajua mobilization. Hakuna mtu anaweza fungua kanisa ambaye ina mtu na ajaze watu ndani. Huyo ni mtu wa kucheza na yeye. Kwa hivyo na tena atoe kitu kwa hao watu. Kwa hivyo tutafanya kazi, chama itakuwa na watu. Kabla sijapeana microphone, niruhusu baba niseme kitu kwa watu wa makanisa. Watu wa makanisa, watu wanakuja wakati ya kura, wanatuambia vile wameokoka, na tunawafuata. Biblia inasema, sio wote wasemao Bwana Bwana, wataenda kwa ufalme. Leo hii, tumekuwa kwa serikali ya mzee Kenyatta, tukakuwa kwa serikali ya Moi, tukakuja kwa Mwai Kibaki pamoja na baba ya coalition. Tukakuja kwa serikali ya Uhuru mpaka serikali ambayo iko sahihi. This is the only government ambayo imesema ukiwa na makanisa tano, every branch ipeleke returns na ilipie. Which means, mimi kama Cornerstone is my church and I have 50 branches, every branch ilipe ushuru. And yet it is one church. Yani wanagawa makanisa, wana disturb the order and the ordinance of the church. Kwa hivyo wahubiri wenzangu, mabishop wenzangu, tufungue macho. Sadaka kidogo utachukua, lakini kanisa yako itaangushwa. Ona mimi sasa mbunge wenu wa sitting MP, nimeangushiwa nyumba milimani. Nyumba yenye nimeishi ndani 22 years, mkikuja kuniona, ilibomolewa usiku. Kama wanaweza nifanyia mimi hivi na wananijua, wamekula kwa nyumba yangu, wamekuja paka kwangu, they know me in person na wamenifanyia hivyo. Baba, hasira ambayo niko nayo, siendi kotini. Hasira yenye niko nayo, naenda kufunga Lurambi. Na funga. What a joke. ODM. ODM. Ukienda Nairobi, hakuna malaria Lurambi. Town ndio gateway ya Western. Hawa kina Tindi Mwale waheshimiwa aseka. Mimi ndio ninaanza kukohoa, ndio wanapata malaria. Siasa inaanzia hapo Mlilo Garden. Na mimi ndio landlord wa hapo. Town ya Kakamega is your town. Is your bedroom. Tutafunga kila kona. Hakuna mahali mtu ataingilia. Ni hayo nimekuwa nayo. Nataka sasa
kuna wabunge wako hapa, governor kuje, italanyi. Mayanza italanyi. Mayanza msaza barasa. Barasa oye! Italanyi oye! Haya, haya, Kakamega hoye!